Suala la mgombea wa ACT katika urais wa muungano na Zanzibar. Sisi kwa kawaida, kwanza mgombea muungano, matarajio yetu makubwa, kwa sababu tuna hoja za msingi za kisheria. Matarajio yetu makubwa, mahakama itatenda haki na itarudisha mgombea wetu, hata kama imebakia siku 5. Kwetu sisi tunaamini kwamba katika uchaguzi huu ndio maana akawa naogopwa, ndio jambo rahisi, lakini tunaamini tuna nguvu kubwa ya kushinda katika urais, kushinda katika viti vya ubunge, pindipo na mgombea urais atakuwa Kwa hivyo hili sisi tunachosema, tumefuata taratibu za kisheria na tunakwenda nalo, tunalifuatilia. Lakini kwa utaratibu zetu, hata akikosekana, ni msingi wetu kwamba tutaendelea na hao wagombea ambao tunao, na kwa Zanzibar tutaendelea na wagombea ambao tunao. Lakini kuhusu suala la sera, sisi tuna kawaida pengine tofauti na Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna ilani ya ACT Wazalendo kuhusu uchaguzi mkuu wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni political jurisdiction, ni economic jurisdiction. Kwa hivyo ina mambo yake, una taratibu zake, na uchumi wetu ni tofauti na uchumi wa Tanzania bara. Lakini mfumo wetu, tuna serikali ambayo ina rais, ina vyombo vyote, na wao wanawajibika na kwa wananchi wa Zanzibar ambao ndio waliowachagua. Kwa hivyo ndio maana tuna ilani yetu na tuna taratibu zetu, na kule Tanzania bara pia tuna ilani yetu ACT Wazalendo, lakini naongoza inasimamia uchaguzi mkuu wa Tanzania bara. Tunapokutana ni kwenye mambo ya muungano. Kwenye haya ndio tuna synchronize msimamo wetu katika masuala ya muungano. Ukitizama ilani ya ACT Wazalendo ya Tanzania bara, au inasimamia mambo ya bara na muungano, na ilani ya Zanzibar vile vile katika masuala ya muungano, haipishani sana, isipokuwa ufafanuzi tutafanyaje zaidi unakuweko katika ile ilani yetu ya bara pamoja na muungano. Kwa hivyo hakuna contradiction ya kisera wala tutakayoshindwa kuyasimamia kwa kupitia ilani ya muungano na Tanzania bara. Bado tuna uwezo wa kuyasimamia kwa kupitia ilani yetu ya ACT Wazalendo hapa Zanzibar. Swala la kwamba tutaliangalia vipi chaguzi zijazo, hasa swala la kubandika matokeo. Sisi bado imani, kama nilivyojibu hapa kwa Salim, kwamba tuna imani yetu ni kwamba hakuna sababu ya chaguzi za Zanzibar zikawa na tatizo